Moja kwa moja basi mtazamaji ni kwamba kampuni ya uzalishaji umeme KENGEN imeripoti ukuaji mkubwa faida asilimia 48 baada ya kutozo ushuru kwa mwaka wa kifedha uliomalizika Juni tarehe 30 mwaka huu 2023. Faida baada ya ushuru sasa ni shilingi bilioni 5.2 kutoka bilioni 3.4 mwaka uliopita. Akizungumza mjini Mombasa, mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo Peter Njenga alisema kuzinduliwa kwa mtambo wa Olkaria kumeimarisha uzalishaji wa umeme kutoka joto ardhi kwa asilimia 24. We continue to ensure reliable supply of clean energy, contributing over 66% of Kenya's renewable electricity consumption. Our diverse portfolio of geothermal, hydro, wind and thermal resources with a total capacity of 1,904 megawatts delivered a total of 8,027 gigawatt hours during this year under review. Notably, our investments in geothermal energy ensured uninterrupted electricity supply even in the face of challenges posed by prolonged drought and reduced hydro generation.